wrong with you? Hatuwezi kurugania kwa nyumba na bado unaletea stress hapa kwa kazi. Angalia sasa venye hapo umekuja na sijui last of last. Unataka kuonesha kila mtu huku ati tumevurugana kwa nyumba. It's either job ama kazi. Uchague nini unataka kufanya. Na kazi yangu ni ya maana sana. Unanishika? The way nilikuandika hapa is the way nitakufukuza. Ni sawa? Ni sawa? Yeah, it's better than me. Amekuwa pound man na series zimeshoot. Lakini nyinyi mmekuwa hapa kuna kitu mnafanya. Last warning. Ni sawa? Sasa mchezo. Talk to me.